Mwenyekiti, nataka nikaribishe baba wetu atufungulie kwa maombi kisha tuendelee. So karibu sana, karibu sana. Pongeza Jehova kwamba Jehova wewe Jehova tuambie tena kidoroni kwa mkuu wetu nyao ebe tuone mieno unitangi ndio kitu kija na mke wa mkuu wetu atakio unokio kwa kwa mkuu wetu atamunga nyine na ndio ngone kwa sababu tatizo mate aki ameske kwa mitoni kwa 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 mkuu wetu na mude mude mtu wote tu ndio jogo ite tetai kwenye neno gaba kwa mkuu wetu ya ke tu mtu mbuu sawa mnyo kwa mkuu wetu ila sio kidoroni gai araki beruri ee poti kore kwa mtoje ta mwanu mtoje ni josa toye karanja adu aho kwa kwa mtoje amuni je kata singe ni tete ru ungo kwa mtoje choro no ki to akti meta kamu wa beru kwa mtoje aki goi kutune yue ungo kwa mtoje ta mwanu wa lusa ae yo aki utile na wanyo anje kwa mtoje tete ni go ne wa ya amunga kisago wa toko goi enga ne ta jeso kisto kwa mtoje. Amen. Ahate ni mekua baraka katika ilu wa Kristo, mekua baraka katika kanisha, mekua baraka katika watu wote. Otherwise, I want to thank God kwa ajili ya kila mmoja wetu ambao tumeweza kupata nafasi ili tuweze kutumika pamoja na wao in this special occasion. It's unique. I really want to believe ya kwamba at the end of this event itakuwa ni changamoto kubwa kwa watu wengi. Otherwise, karibuni, karibuni, karibuni. Amen. Asante sana pastor. So nataka tusikie sauti ya karanja vile vile mamkori atukaribishe pia kisha tuende na ta step. So tutaanza na karanja atukaribishe kisha ape pasa sauti mama mkori atukaribishe pia. Bwana asifiwe. Na nangata wacha ni wasalimu nyinyote katika jina la Yesu. Niko na furaha siku ya leo niwakaribishe tusherehekee pamoja. Nene nyamaza. Kuna watu kama walota wapi ni kichoma wapi ni kiso. Chia natuko na ngako kia yume ni kugungwe. Kige ni itoe pole pole yopuwa ni kima cheke mwa gungwe. Taimu ya oblongiani uta wapi kabisa. Pasta gungwe ngapa inyoni. Kanese ya wajo mbubo. Uta wapi. Sipa mingi ya testaji kwenye magenge. Mwati ni kina moja mwasa hili. Tami ngoloni. Haile welcome katika jina la Yesu Kristo. MC. Mata stai. Mami mingi ya dani wakasili otaka kubo. Agata kubo hulu agata hulu. Mana asliwe, anda yang bermuat ini nanti jangan, sama jaga, jaga, bawa pergi, pergi, bongkar. Ibu yang kita segi sekolah turis yang sama jaga le, ada turis yang sama jaga lah. Pas, sama je ini ceremonio, amu beraja lagi cilewang di dongo, amu bisa me, jauh tapka. Amasike atu kono pigala komo sonjo nikurika komo sinu wala kuyona konga darumi ne niyo kena kibo mbaya ne miyo kole para tuwe kimun pamuru ko songe uya age mwe age weru pamuru. So amumba ne na nyinyo kala zina rutinde. So amo asome pamire tapke sike atu ne sio bono wini ya turkan. Kami cuma berkat Allah berkat ini juga dan sebagai pikiran nampak. Yenagi gaske, esa benemi. Iwe kigongo imungu,
go go iwe kigongo imungu ne go go sigetiendo kutke apita sigetiendo kutke apita Happy birthday, happy birthday,
We are Daga, Leume Vai Vai Gabe. We are Daga.